Mimi nimekuja kuchukua mzigo yangu na nimekuwa nyuma yenu kutoka na shoshoro. Sasa wachana ndio wamekuwa hapa. Sasa ananiambia alikuwa kwaje, hii ndio mzigo yangu. Kama sio kwako ni sawa tu. Wenyewe wacha ni wafuje. Wako wapi unawajua? Si wametoka. Unawajua? Unawajua. Unawajua sio? Rudi hapo nyapo. Kama unawajua ni mwenyewe basi. Hata mimi nafikiri kuna mahali nilikutana na hiyo mama. Si wewe umekuwa nimekuwa nyumba yenu. Hapana. Kuna wakati nilikuwa nafanya hii kazi tulikutana na wewe. Wapi? Somewhere. Nienda nikupatia license. Mimi. Nenda nikupatia license. Haya. Twende. Twende. Haya, twende. Twende, twende. Sio kesho Ndio. Kama urukaji.